again I repeat it again. Ndugu zangu ninairudia tena. If there will be any case any day any time. Ikiwa kutakuwa na kesi yote siku yoyote wakati wowote. When someone will admire your anointing. Wakati mtu atatamani upako wako. Tell him to also admire your process. Mwambie pia tamani ule mchakato umepitia. Some of this quality anointing. Baadhi ya upako tulio nao. It comes as a result of a painful process. Inatokana na ule mchakato wa uchungu. The life of less than enough. Maisha ambayo hayatoshelezi. The life of pain. Maisha ya uchungu. You have to begin to understand. Inapaswa uanze kuelewa. That though it is painful to be where you are. Ya kwamba hata kama ni uchungu kuwa mahali ulipo. God can never allow you to be consumed. Mungu hawezi ruhusu uteketee. Because he has an interest in you. Kwa sababu anakusudi njema kwako. He has an interest. Anakusudi. It is painful, yes. Ya uchungu ndio. It appears like it is not working. Inakaa na kwamba haifanyi kazi. Job is still at the same place. Ayubu ako pale pale. In a painful moment. Mahali pa uchungu. He's tired. Amechoka. He desires that death come. Anatamani ya kwamba afe. But death refuses to come. Lakini kifo inakataa kuja. Because God has an interest. Kwa sababu Mungu anakusudi. He confesses and says. Anakiri na kusema. When I look on the right I don't see him. Ninapotazama njia nisimuone. When I look on the left I don't see him. Ninapotazama kushoto simuone. I don't behold him up. Simuone pale juu. I don't behold him down. Simuone hapa chini. He's like he's not with me. Ni kana kwamba yuko pamoja nami. Something so funny about the him. Kuna kitu kumhusu yeye. He knows the way I take. Anajua njia ninayochukua. Why would he know the way I take? Mbona ajue njia ninatakayochukua? When in a really sense he's not here when I'm calling on him. Wakati ambapo ninapomuita aonekani. As long as that oxygen is still going through those nostrils. Ili mradi tu bado unapumua hiyo hewa. God has an interest. Mungu anakusudi. God has an interest. Mungu anakusudi. We go up to Jompani. Tunafika Jotani. In Huisero. Kule Huisero. And go make ugali and samaki for us. Tunapata ugali na samaki. Then he puts us on a bicycle. Anatuweka kwenye baiskeli. The same day. Siku hiyo hiyo. He doesn't allow us to rest. Haturuhusu tupumzike. The same day. Siku hiyo hiyo. He gives us an excuse. Anatupa vijisababu. If I don't take you home. Nisipopeleka nyumbani. Your father will sell the land. Baba yenu atauza shamba. How can a 9-year-old boy understand that statement? Je, mtoto wa miaka 9 ataelewaje hiyo? Tell your neighbor, neighbor. Mwambie jirani, jirani. Be conscious. Makinika. About some excuses. Kuhusu vijisababu fulani. Some of the excuses they would mean go. Baada ya vijisababu itamaanisha nenda. Some of the excuses would mean we don't want you. Baada ya vijisababu itamaanisha tukutaki. Some of the excuses would mean we don't have anything to lose when we lose you. Baada ya vijisababu itamaanisha hakuna kitu tutapoteza tukikupoteza. Akufukuzaye akwambii nenda. They use literature. Atatumia ile they use examples. Wanatumia mifano. Blessed be the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. My pastor never saw sense in me. Mchungaji wangu hakuona utu ndani yangu. He could see me with a Tupac in church. Angeniona na ile vest ya Tupac kanisani. Every Sunday. Kila Jumapili. I was a keyboardist. Nilikuwa mcheza kinanda. But it never touched his heart. Lakini haikukuza moyo wake. Sometimes don't blame God when other people don't see you. Wakati mwingine usitie Mungu makosa wakati watu hawakuoni. Sometimes it will please God. Sasa zingine tampendeza Mungu. That people comply to you. Kuna watu ambao watapofuka juu yako. So that God can shape your heart. Ili kwamba Mungu akatengeneze moyo wako. For upon whom much is given. Kwa yeyote aliyepewa mengi. Much is expected. Mengi pia yanatarajiwa. For me to forgive more than you forgive. Kwa mimi kusamehe zaidi ya vile unavyosamehe. I have to be fractured beyond repair. Lazima niteswe nipitishiwe. Nafsi yangu sikiliza ya maneno ya hekima. Mdhamini Bwana Mungu wako na vyote vilivyomo ndani mwako. Ukiwa naye Mungu hakuna kisichowezekana ndani mwake. Atabadili tumaini lako liwe uhalisia. Atakuketisha na wafalme.